Mimi naomba tafadhali, mimi ni kijana wenyu, msiniache kwa mataa. Nyinyi ndio mmenizaa, inafaa mjiulize maswali. Wakati huyu Musalia Mudavadi hatakuwa, wakati Wetangula hatakuwa, wakati Lusaka hatakuwa, sisi jamii ya mkoa wa Magharibi tutakuwa na kiongozi mgani? Mimi nawaomba, mimi nataka wakati wale Wakamba kule Eastern miaka 25 kutoka leo wakisimamisha Mutula Kilonzo Junior kama rais wa Jamhuri ya Kenya, nyinyi in 2042 mtasimamisha Cleophas Malala kumenyana nao majamaa. Mimi ni mtoto wenyu bana. Mimi naangaika na nyinyi hapa bana. Msiniache kwa sababu sina pesa. Msinitupe kwa mataa. Wakati wa mashida mimi nimeambiwa county government ili. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.